Kwa majina naitwa Elda Amos Kuboja, mtendaji wa kata ya Muhoro. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuma timu ya mawaziri, makatibu wakuu ambao wameweza kufika katika eneo letu hili kwa ajili ya kuweza kuangalia kazi hii ya mafuriko ambayo imejitokeza. Lakini pia tunashukuru kwa chakula ambacho ametuletea tani 150 ambazo tutakwenda kuzipokea tani hizo. Lakini chakula hiki baada ya kukipokea tutakwenda kukigawa kutokana na ukubwa wa kaya husika. Maana kaya zetu zilizopata kazi hii katika kata hii ni kaya 2960. Lakini kuna kaya ina watu 4, kuna kaya ina watu 5, kuna kaya ina watu 7. Kwa hiyo chakula hiki tutakwenda kukigawa kwa kuzingatia ukubwa wa kaya husika.